Food no peace. Mtazamaji, wafuasi wa Azimio la Umoja sasa hivi wameamukia maandamano hapa jijini Nairobi, na wanasema kwamba bila chakula hakuwezi kuwa na amani hata kidogo, kwa sababu serikali yake William Samoei Ruto imeamua kumaliza wananchi na njaa, na hivyo wameamua kwamba hawatakubali hata kidogo kuweza kumalizwa na njaa na serikali yake William Samoei Ruto. Siku hii ya leo ni siku ambayo Raila Odinga la Odinga alikuwa ametangaza maandamano rasmi hapa nchini Kenya sehemu mbalimbali. Hapa kaunti ya Nairobi yeye mwenyewe ndiyo anaongoza maandamano Kamukunji Grounds, lakini pia sehemu zingine kama Mlima Kenya kuna Martha Karua, Mwangi wa Iria pamoja na Peter Munya, lakini pia kuna kaunti ya Ukambani Kalonzo Musyoka yupo, Mombasa kuna Mishi Mbogo na seneta, lakini pia kuna Kisii ambapo Simba Harati ako side kabisa, lakini pia kuna sehemu zingine kama Laikipia, Maina Jenga ndiye atakuwa naongoza maandamano huko. Tutazidi kufahamisha zaidi, cha msingi hakikisha umesubscribe hapa kwa habari zaidi.